love na Mary Jane. Mother na dai ni msari ama junta go insane. Nuri kifanya kitu crazy wana die she's to blame. Na tangu tujuane life yangu ijai kuwa the same. Leza mshena my best bila taku catch my feeling. Nikimkiss na feel nikana karibia ceiling. Nimdare dare mwile love ni msani fifiti. Ni mtoe hizo manyaru ambegu plus miti. Sipendi ya kiwa uchi viumba lisha risla round. Then I set head yake on fire lafu na mwacha go round. But still I take the blame for a murder. Cause minu muangusha. But before ni mbari kwa ashtray yewacha minivisha. Ustaki ona venya minipandisha di cloud tisa. Na feel niko high na sijai apply visa. Yepe kiaki ndu nipeleka ile hali. Ukinipata moodless jua tuwa kombali. Dawa yangu she's my medication. Furaha kwangu meditation. Wengine wakiniona na yewa na die nimeharibika. Vyo ni change color ya macho na niwacha nimenyanyarika. Lakini squeezy mi wasisikizi mabinyangarika. Wana hate nili fall in love nilibahatika. But still kuna vitu zingine josi ni funny. Karawaki nipata na iyo siku ntalala ndani. Imagine wana nisuji ya kumpossess. Wana nisho kijana you are really really possessed. Ni vile ya wana rada ya uyu mempress. Yata si story na sex but still ataku impress. Nuku nuku walala. Nukunduku walala, butanduku. Nukunduku walala, nukunduku walala. Oh butanduku, nukunduku walala. Nukunduku walala, oh butanduku. Nukunduku walala, nukunduku walala. Mina kingwai jo atutaya jana. Atutaya jana. Niko mangwai jo kutoka jana. Zimenishika sana. Wanachocha niko jicho nyanya. Sio kujifanya, ni mapenzi ya marijuana. Zimenishika sana, mina kingwa ijo tutaiachana. Rested and proud, baby. Back to the family, how mina say. Moshi, choma kode na mbogi. Won't stop smoking. All my guys, them all love we. Kikosi, ina choma vitungori. Keno biyoji, you ask them before. Ana go blow trees, nimenyanya siyoni. This week chokes me, that moshi sinyoni. Chochembogi, cause I'm never out there lonely. Seti pedi, mangwai tukumbogi. Seti ngwai ikidim, tunadai kuririma. Asha kitu boy imezima. Hello, ems tukikuzoza. Seti jongwelo zitu senfa. Kedi stock imeiva. Shanda zako pedi zinashika. Na nyanya moja nashtuka. Mix na mogoka na chizika. I'll never quit, quit, Tony. Setting why, just setting something. Shashola, we see funny. Rocking why. Na mrisi wa kibag na na ida za shash. Kwanza mejipina metokea na cash. Chora faster faster ana ida kwena rush. Una aju zile tuzi after ini kibash. Rada lifisa vii kwanza kuna malifiti. Acha nitungi ya blinga te deliver in a minute. Grams gapi na lipe ya pikipiki. Ala wanza kuririma za kwao na juazi shiki. Ya panchila ama sticky njina zawe ndia tateka. Nime msari hapo kwa roba nime mshuo sita mweka. Changa muka gapi njete ita inangaso. Mashikila saizi yake ni mrisi wa marorosa. Ona jua hizi street mindyo pedi. Siwa weki wananunua mamiti. Mahidi nyingi siweki. Nyaru wanga size yake. Still bado hawateki. Just mame hapo hapo. Flinga shaki. Woy na hizi diwizo ni niga. Na kwanza ni mapinga. Maskeleton tupu. Uko shua atadinda. Usulai ni warunda. Ame mwok na dinga. Hizi ni kata tunusa. Tunambeba ujinga. Meleka hivo hivo. I'm sure ata complain. Alafu kwanza mkoroge. Venye hizo ni maforein. Grams ni kibao. Ni spiafu mebagain. Sini wende uli die street. You must gain again. Seti mwai ikidim. Tunadai kuririma. Asha kitu boy. Imezima, LOLs tukikuzoza. Seti jongwelo zitu senfa. Pedi stock imeiva. Shada zako pedi zinashika. Na nyanya moja nashtuka. Mix na mogoka na chizika. I'll never quit, quit, Tony. Seti ngwai, jo seti something. Shashola wewe sifani. Rocking why, fake is the money.
Kafala kajanje Alex Bar Alijifanya kajanje Mwishowe alizamwa katenje Alijifanya kajanje Mwishowe alikosa walenje Huyo sasa akostenje Anaripoti alizamwa hadi tonje Huyo sasa akostenje Anaripoti alikosa diwa lenje Mtani kunoma kuna security kama ya taskies Alitoko wa lenje denje mbota na kakis Utaperembwa bila ta pressure yani ni at ease Na vile jina ni big niko na swali mbona ni askies Paranoia niko nayo niki step niko macho wazi Niki set joni moshi safi mziki mefanya sikosi kazi Acha katambe kama unangori basi Manoti mingi kwa pori shafi GK match survivor sachi Manu si try sisi Mabwangi tuku wakuna kasisi Si ni DK luku bado ni safi hakuna kasisi Number 8, 111 nimeliki na virusi Mabani wote tabiri wati rapi mejama ruki Sativa seti kwa kiko tema mavas kabisho Bado na lack ambition Mindo the man for the mission Say strong hadi mwisho Marefo ataki ni shinde so sitacheza na whistle Mini danger bila pistol Mini Messi weni isco unaniboni kwa pistol Alijifanya kajanje Mwishowe alizamwa katenje Alijifanya kajanje Mwishowe alikosa walenje Huyo sasa akostenje Anaripoti alizamwa hadi tonje Huyo sasa akostenje Anaripoti alikosa diwalenje Mchanue toka raba juku siki walisha kuchorea Ni watuwe watambui chenye unazandi ya wanalea Zato kiza mzungu usikiwa na mlea na ugali Ulijifanya uko na spirit ukabatizwa na makali So staki ona mtaani venyodo wanazamu wadharani Unapea na simu na bado wendo unaomba samahani Easy size please bro usijichoche Kwanza unonekana mgeni nikau juizi machoche Vijana walimea pembe watapunyanganya iyo mkia Na mademu wamekula sembe usikiwa watapuchanga mkia Mara nitapo nikichapo kilipepea Alishikuwa touch, katululu, kalipotea Alichunwa, nasikia ni walenje, do kalisonga Na tonje litoliwa dikwara, kalienda bila kubonga Karibu huku kwetu, kuna wasani type mbili Na wote wakitoa mic mikono juvile inastahili Alijifanya kajanje, mwishowe alizamwa katenje Alijifanya kajanje, mwishowe alikosa walenje Huyo sasa akostenje Anaripoti alizamwa hadi tonje Huyo sasa akostenje Anaripoti alikosa diwalenje Thank you.
ati twende ni hood. Kuna mizinga na mavela kwetu kugood. Utatingika kia yeya nina the mood ya kushikisha na masela. Twende ni hood. Kuna mizinga na mavela kwetu kugood. Utatingika kia yeya nina the mood ya kushikisha na masela. Twende ni hood. Kuna mizinga na mavela. Niko place flani manze, ata si feel niko home. Na feel nikawa tiaji wame chrome. Na kuna msi ya kuidea kutoa form. Niko place flani watu wana complain clear time. Music iko loud. Na atipombe na bangi kwa hii nyumba. It's not allowed. Ni party lakini ya usiki. Imetanuka family gathering. Ni mapiza tunaletewa for Christ's sake. Fuck whoever is ordering. Hata fegi wana diet kwa hii nyumba. Hausiki josi illegal. Na venye buda nikitoka kejani nilikuwa nimejipin tuma illegal. Sahi najuliza kwa kichwa. Ni nini nimeletewa manze kakuja huku. The whole time nimeshinda kwa ndai. Kabaridi zangu tu ni manduku. Na maniga walinleta huku zimewa nice. Wanazitoka. Hapa naona kucheza wise. Bro manze form tu ni kuwatoka. Si lazima ni kuwe na morio. Vela ndo morio wangu wanzenza. Na pia buda nimeomoka. Kani fair spizi nalipanga chweza. Karibu kwetu Heart of Kibra inetuwaga jola ini saba. Ni kuingize machoche tupige mangango. Alafu pia tushikishe kajaba. Na pia uki kizumba mtu wangu tunakutorea tunakutua raba. Kuna mizinga na mavela kwetu kugood. Utatingika kia yeya nina the mood ya kushikisha na masela. Twende ni hood. Kuna mizinga na mavela. Mitani mi Roach Khalifa. Nifunza kublaze na korea Frank ukidai King Y unaitisha. Mtani mapinji ni wengi lakini kiblaze inaunganisha. Makali kikaa mzinga. Hood ni trap ki Costa Rica. Shora lipiga nyanganda kazima. Rada fiti. Wacha nitoya mahede. Niaje kama ukona kiriz ni sete. Niaje mama unani text fi reckless. Bonga fiti. Jua ku construct sentence. Niaje Bruno. Chukua ya kuashia mbele. Wacha kimush virusi nami. Duka pande ndege. Wacha nchukue ki hunters. Pale kijani na ngojo na ndenge. Asha sokota kivela. Na bado na dai ni mpige makende. Twende ni hood. Kuna mizinga na mavela kwetu kugu. Wagwan, yeah. We're back at Radio 254. Vibaya sana. Ha manze, surprise, surprise, surprise manze. Vijana wameingia studio bana manze. Ay. Holland. Wasema aje manze DJ Nesto? Niko fiti. Ni nini dead man ame far away from the Wagwan dead man. Ni kuchoka jo na ku tuko fiti lakini. Ah manze, surprise manze. Hata amenishika manze. Sorry, asante watu ni apologize. Makosa hata ni yangu. Makosa si yenu. Makosa ni yangu, so kuna ulikuwa na expect cash. Lakini sasa umefika ila tu iroge. Makosa ni yangu. Nilitake one hour kuroll one joint. Makosa ni yangu. Ulitake one hour kuroll joint. Lakini tusha roll mzee. You understand, like nikuwa kijana virusi mbaya manze. Naingia studio bana manze. Kijana mnoma sana hata virusi. Tuambie kitu. Tupige kitu. Tuambie kitu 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 moja. Kijana wako hapa V-I-R-U-S-I. M-B-A-Y-A. Virusi mbaya all day. Unajua. Alafiri jituko, ni wala siwa 254.
kama kawaida. Soka huko 254, unajua vyenye tuna flow. Strictly Kenya. Kama unajua vyenye tuna flow, unajua vyenye tuna go. Alikuwa na kibro wangu hapo, sio unajua leo tunawapatia mo. Tukiwapea mo tunawamaliza. Ushapatiwa basi. Hizo basi za free mo, kinyume umesikia body za basi za. Asi nasikia nawapatia mo mbona kana nita ule DJ. Kwa hiyo mimi hapa na size. Mimi nilimse kuja huko Kibera. Uta size 8. Uta size 8. Tena virusi wakati. Building manze. Virusi mbaya manze. Hakuna project ina come. So get ready manze. We kuwa changamuka manze. Nakuletea doba zingine stuff. Album zingine crazy. Tumuona hapa tena na tena na tena. Usistuke. Lazima kuja hapa DJ Nesto. DJ Nesto. Jenito MC Deadman. Mkuwaje manze. That's day mikuwaje. That's day kutu saa. Imekotu 50. Bana. Ni kuziwasha tu kuzilegalize manze. Everywhere you go. Tukona yule mbaya. Ule mbaya. Lakua mbaya. Jomo mwetu bana. Virusi mbaya. All day, all day. Nikuwa na Deadman na Nesto hapo. Sunajua ni kama zile putu nalikanga kwa kafe. Nesto. Alamu wajesi nini. Kabla wa break way fast. Wakikuja na kofi tunawachapa wanati. Wachapa wanati. Unajua. Unajua kuna virusi mbaya manze mambo zimekuwa hatari. Manze virusi muziki iko aje bana? Muziki iko poa. Muziki iko poa. Kuna hii albamu yetu hapa. Hii albamu ni ya sio ina deal na mental health. Na maana also na face depression. Tulikuwa na show na kina Deadman hii weekend. Hiyo 31st. It at first nilikuwa show yangu ya kwanza ni Shelly pa entrance. Olai. Alafu bana. Au kujita hivyo alilipa entrance. Alafu ama nalichota. Ah, nalichota alilipa entrance. Sasa nilipa. Acha tuseme tulilipa ikaanikana kuchota tulilipiwa entrance na boy wangu. Bana wonder alikuwa boy alikuwa na furaha hiyo siku. Alafu after hiyo sato Mandy alikuwa amecommit suicide bana. Ay. Unashika yani? Alitutreat hiyo siku. Nasikambia maka nimelipa show yangu yani. Nimelipa show yangu yani ni crazy bana afu ndio boya anacommit suicide yani. Kuna vitu mob wasio na face. Kuna vitu mob sana wasio na face yani. Nitakuwa na smile na wewe hapa. Haujui tukitoka hapa nini naenda kuendelea area yangu na shiko. Hii ni month ya September. Alikuwa hyper mbaya. Alikuwa hyper from Friday hadi hiyo. Bana je unapata ati ilikuwa crazy sana ilikuwa bana ilikuwa crazy job from Friday yani, job bana mtoa pale phone mtoa pale ndio alikuja jinsi fiesta wana kama mjui ulimpata kama amelala yani tangu mchana ni hadi masta yake on Friday alifanya fiesta eve alifanya fiesta alafu after party ya fiesta akiji hang so mimi nikaamua siata juu yake ata before yeye niko nisha do album yangu inaitwa Sold Out. Sold Out ya Soul. Noma sana. Niwa Sold Out #hashtag ya Bible. Ukipata hashtag kwa juu ya Bible, unajua mse ana face a lot. Uni mse mwenye ana prayingi, ana set ya maybe, ana pray yani kwa time unaji confuse, upate Bible ndio ilikuwa chini after pray ukazilea tena hashtag. Yani #hashtag ya Bible iko na watrack crazy yani. Sana yani ningependa tu wasi wasitize yani vitu deep bana Sio kesho tutaguzia watu tu tutaguzia maji ama sio ingia hapo TikTok ya virusi mbaya ingia virusi mbaya chizi hapo kwa TikTok utacheki kuna matrack kama mbili nimezi highlight hapo za Ashtray zinabonga na mental issues vitu wasio na face nye ukiwa solo unajua hata wewe sasa ukiwa solo kuna vitu wengi tuambie hapa noma manzi noma kwanza hii ni month ya mental health in month ya depression September ndio ni month September ni kufiti mera September ni na kama vitu hata sijuangiza month za nini lakini mera ni sana za month mera ni sana za month na exactly kwa hiyo kwa mtandao manzi lazima tuone tu ni kama ni mental month ya mental health depression kwanza ni ya depression specifically alafu na release album yangu itakuwa fiti you can in a come itakuwa sijui tarehe ngapi Sunday. Sunday tuko pale Ngong Hills kuanzia saa 1 asubuhi. Tuna shoot ma visualizer. Msiote anaweza dai kutokea kwa hiyo visualizer ya mental health ya virusi mbaya sold out. Unaweza tokea bora ni all white. Hebu ambie kwa wapi tena wasikie. Hapo Ngong Hills. Ushasikia mzee? Ngong Hills unatokea hapo tuna shoot visualizer ya the whole album na ma lyrics video tuna shoot hiyo day kuanzia saa 1 mpaka saa 3 asubuhi. Ezo mafog na nini. Umesikia kama unataka kujoin vidam mzee. Eh, say less virus. Hata
Aya, mwenye ataji kutokea, yeah. Asitokea. Hata sitokea. atakuwa na view hii story, yani. Lakini kwa ndakuwa part of the history. Uh-huh. Come yeah, visit hii story. Virusi, tujua virusi kama kawaida ni mbaya manze. Lazima ziwake Buddha, solo wewe. Kuza. Utasikia poa, utasikia poa. DJ Nesto, MC Deadman manze. Nimekuwa na vijana, ni last week. Yeah, tulikuwa last week. Vijana wameniroga mzee, sasa sijakwambia hapa. Jana nasikia kiroga, eh, hata stand up mtaa. Hata stand up mtaa, acha wairoge mpaka masaa yake. Vijana hatari sana. MC Deadman, DJ Nesto. DJ Nesto manze izeni. Leo ilikuwa siku yenyewe ya muziki. Leo ilikuwa haina ngori. Tunaweza piga ma story tujuane. Tujuane manze. Bado niambie nyinyi. Kila wakati kwa industry Nesto manze ulijua ku mix lini? Ulianza mix and you ulijua kwa DJ lini wewe? Mimi. Muziki. Yeah. Muziki nao nadhani nilianza tu kuimbaga. Za wenyewe. Tangu tu nilikuwa DJ unacheki lakini naweza kumbuka pale high school. Nilikuwa nimechora loka yangu Dex. Na sikuwaga hata nishashikaga hiyo Dex. Sasa skit sasa kuna difference yangu na Nesco. Ya kukoma choranga Dex ya kumix. Misa yangu chini. Nime guzanga loka hivi. Nimechora gani. Ni gani kwa hivi? Gani kwa hivi? Imechoro lafi nikai imefungwa chini yode. Chini yode. Unashika. Sasa yode six mamishwa hivi. Hata mode. Hakuna mtu anaweza ona hiyo art. Mm-hmm. Sina maanisha kayo gani ingekuwa hapo. Hakuna msi angeona hiyo gani. Ndomana sana kambia. Intro ya hiyo albumi yangu ya kwanza. Inaitwa Sorry Mathe. Sorry Mathe. Yani ni kitu kama. Nikiwa miang. Nilipotea ngarodi ya kukuwasta wala imadhe yangu I'm sorry no, nikata not kuwa thug juu ya kufuatana na mbogi siku ku make proud akiwa lie I'm sorry no, yani kwa hii album kitu nasonda kumit ai uni Nesco into Deadman yani ini gravery in yani sijana nasema aje ni mbaya na imedead lakini mijo nimesikiza hiyo sold out hiyo yenye ali drop pale YouTube ni kali ni kitu na relate nayo unapata yani ni story umepitia story wasi wengi wanapitia so I'm sure mta relate nayo itakuwa moja dead mini album manzani nimesikia mazeo kuna una release month nyingine 50 Yeah, album niko so interested bana vibaya sana. Umesikia kwanza sorry Mathe. Hiyo ndio intro yani. Yani hiyo ndio intro ya album. Yeah. Alafu sijua ndo tuweke kwa streaming sites zote au sipate Spotify nini. Tati kitu kama 2 weeks ndio tunai upload. So hiyo 2 weeks bado tuko na mafans wetu tunaozia wale extreme. Kama unataka kupatana na album unapatana nayo one time. Kwa wengine. Tawa haraka soft copy. Lakini bado kuna mtu amehack account yangu ya IG. So tuwaanza kuuza hii album mpaka tu release hii account yetu. Jum se bado anauzia sema merchandise. Hiyo virusi mbaya hiyo. Anauzia sema merchandise, anauzia sema ngwai. Anauzia sisi juu nini huko hiyo account yangu ya IG. So ukiona ndo account yangu ya IG achana nayo tafadhali. So ndo kuna show aje, to change jina. Walikuwa mehaki ya Facebook, TikTok. So umtame accept collaboration si wewe. Ni umtame hack account. Ni wewe mwenye mehaki. Hebu mtag sahi. Tuna mtag sahi kitu yote anaipost. Ataipiga. Anaeka relevant kae. Anakuwa relevant. Anakuwa wasi Nikon Manusi. Mimi jenzi tu amejaa ngori na ni fan wangu. Baba konanga eh huku jana yuko active huku. Unaacha nichanue huku jana. Huku jana. Lakini bado sio huku jana. Wewe huku jana eh. Shapia sisi tuna mhack. Tutamvunja mguu. Lazima mbele ya Mungu. Wewe tutamvunja mguu. Huku hack ya computer tuna mhack. Utamhack. Wale tutamvunja mguu. Amekonwa sasa. Mpaka inafika time mwenye. Nakutana mcheko wa barabara anishoni aje. Eh. Nikupatie doa tisho tano ziko wapi? Mwanzo janijenga hapa. Namuuliza nini doa tisho tano nilipatia nani? Alinituma kwa hii namba. Namwambia je, hebu ile namba umesave virusi piga. Ah. Anapiga naingia namwambia kwa hivyo uko na hii alafu ukatuma kwa hii. Usinitoshanishe. Ignorance. Ignorance. Eh manze, ebu. Kwa hivyo account yangu ya IG. Ile paka ile siku tena imechange tu. Wacha niseme imechange tu nini juu anaweza change pia kesho tena sio ingie. Sio labda tena tusikize mbaya. Wazo asiingie kwa hiyo account yetu. Hatuwezi anza kuuza album paka ile siku tena change. So don't report your account.
si report. Shut after your place ya hizo ma offices za Meta. So ni kubadilisha tu. Sasa ni kwenda nataka tuende kwa office ya Meta. Uzuri kwanza office ya Meta karibu na Key Beach. Unashika. Niko hapo hapa Hill. So nataka niende huko hii wiki na kama ama hii wiki. Oni change your spoon change ya maandamano iko huko. Haya. Asipoteje maandamano iko huko. Maandamano iko huko. Kwanza hapo ni Key Beach hapo ni Ndudi one time nilipia 20. Kwanza ni one time mwenyewe anatembea. Ni mtahia na kwa Meta offices. Juu account yangu ya Facebook ile akiwa nika change. Hiyo time nili change. Nika post. Msali ni change yes. Hiyo time hata siwezi kwambia nili change hiyo. Na mse boy fulani tu amesoma IT akanichangia account yangu akaniwekea nyaje. Before ni alikuwa anataka do fulani. So before ni mlipe akaandika aje hacked account. Unashika? So akanichangia nikamlipa hiyo do yake ni hiyo tunaweza change paka jina. Nikapostia wasee ni aje. Hiyo account ilikuwa imehackiwa but with time tarudisha wasee tu jina real. Unajua ni tag kwa hiyo post. Yes you are Dandora. Yes you are Dandora. Akanitaja na jina langu real ya ID. Akaniambia aje hizo bangi mnauzia watu Nairobi. Mtawaacha. Ala. Enda kwa account ya imeandikwa search virusi mbaya itakuletea act account. Ukisearch tu virusi mbaya itakuletea act account. Angalia post ya mwisho nimepost. Yes you are Dandora kwa hapo. Yaani mimi wajua mimi nimekuwa kwa Mangori, nimekuwa kwa manini. Unashika? Yes you alianza kujipost, yes you aliniposting, yes team virusi. Tunachelewa se Dandora. Tunachelewa se Kayole. Kuna time hii mwaka nimepostiwa nimekufa. Dandora crime free unashika? Yaani ai. Noma. Wasi mimi. Yo. Wasi mimi. Mimi ni reform, mimi na do music. Unashika? Mimi niko na. Niko na watu hii. Mimi nimestuka niko expect kuona na Nati bana nimestuka mbaya. So lakini bado. Msaja kuona recent msaja. Bado mimi ni mnote. Una Nati lakini wewe ni mnote. Msaja kuona recent manzee akikona sasa anastuka. But the new first time yangu kupatana naye by the way. Ndio. So niko expect manzee nimekuona ukiperform but kubonga nice just realize na ngoni perform. Kwanza ukiperform kwa. Alafu sikizi uzuri nileta kuperform. Sikizi na present. Ai, unasikia? Wala so much Nairobi Festival documentary. Wanajua sikizi at perform tuna present. Tuna tiku perform. Hakuna. Mimi tena bambika mbele ukianza hii gram yako hiyo ni ukianza na hii ukidelete kila kitu kwa hiyo gram. Nianze mpya. Uanze tu na hii kwanza na hii EP album. Piwa. Send over Simba. Watu wacheza panganga mingi. Nini. Itakuwa jana. Akoja bado bro atojasikia album. Ungesikia. Ushasema tu. Unajua unabonga yani? Unajua unabonga hivyo, unabonga kama msiamesikia. You excited. Watu sasa tungo pamoja. Mimi amenijenga tu hiyo ya story mama mzee buzz. Amenijenga tu hizo buzz 2-3 unasikia. Bado kuna hapo kuna magodo si give up on me. Alafu kuna art sosa. Aha. Unyesa unapatia gas ya art. Tumekuja mpaka na art sosa. Ah mzee. Eh mimi hata ncha. Yani niliweka heart nikijua one day nitazoza. Ai. Waliocheza part kando ya mimi wanapona. Twende sana. Tunawalisha art kama washibi kuna sosa. Wewe. Sasa tunazoza smart hatulalishi ni makosa. Wewe huko na hiyo album mzee wewe. Unasemaje hata wayake? Mimi na dai aje mimi niko na 40 sasa niko na 49k subscribers YouTube. Kwa 49k na no target wasetao. Kwa 49k nikipata wasetao. Wanatabai hiyo album yangu before release. Sawa eh. Niko na mita nimejenga hii mwaka bana majamaa msini yangu she. Changamke mzee. Virusi ya milionea. Utajeka wapi? Ndio siweze kuipurchase. Mimi nataka aje ni change hizi account zangu. Tayuza na kila mahali tunaweza. Kila mahali. Tayuza na sasa unauza soft copy na ifikia kila mtu mwenye akombali. Soft copy tao unatuma hii video unatumiwa mail. Lakini sasa support msanii, support msanii. Tukituma kama ndio change account mtu atapona la kushinda labda. Bado hiyo idea yangu imewaka, unashika. Support msanii. Kati twingine. Kitu mbaya mingi sana. Baka mimi na kama delivery za mangwai. Akifika tu mwambie ni agenda ku meet via na kupatia namba yangu. Oh haka. Ala. Ni aje vi? Ama ni mseba. Sema ni brother.
Ah, si hata kani mtena nao, najua ni hasla. Mimi nimekuwa hasla. Ni hasla ya. Sasa hey, what is una check ya? Labda sisi yetu tulikuwa na snatch simu. Hasla, hasla nation. Tuna snatch simu kwa internet. Si ndio wao? Ndio hasla. Mimi ndio kusuguzia watu kuhusu album sana. Sana jo kesho ni tukupolenda kwa mimi. Mimi ndakaje? Kesho ndakam. Kesho ndakam na play ngoma. Ngapi nitaki ku promise. Nimeguzia wase ngoma kama 2. Na kuplay ngoma 7. Sawa, seamless. Hizo 2 na zingine 5 kwa hiyo album yangu. Ni ngoma ngapi kwanza, ni ngoma ngapi kwa hiyo album? Umetupangia ngoma 14. Ngoma 14 sana, hiyo ndo album sasa mzee. Uboeke hata upinyi next ni wana. Unajua hiyo mwaka nime release. Unajua yende yende. Hiyo mwaka ni release kwa emotion release ngoma ni release ngoma 420. Ah, 20. Na hiyo 420 niko nimesha release tape ngapi? 3. Eh, sababu nikuulize. Nikasema kabla. Eh, bongoza kwanza. Tutaongea tu kesho. From said you great cowman. Tutaongea kesho man. Buda mwanze hapo ndio. Mimi kama fans wangu walikuwa wameshindwa catch up. Jio ngoma vile na even point afa. Kwenye ngoma zinatoka. Ndio wewe ni lyricist. Ndio mimi na release ngoma kama mix ya DJ. DJ ana release ngoma mix hivyo. Ni mix ngoma za wase. Ana mix hapo na. Eh, ama ni wongo wewe man. Aziwanga. Hizo ngoma mpeleka studio kwanza producer kuingizia maroroso. Wajua mimi nimpigana ma producer wangapi bro? Non production hivi. Ni aje ingo. So melan tu, umelan. Eh, nimelan tu. Cheki bro. Kiumangoto. Si wewe? Kiumangoto. Sema uko jela, ndio producer yako na faifanyike kesho. Tumerecord ngoma na producer leo. Kevin ngoma na faifanyike zuelini kesho kwa protest yako. Huu producer anataka kunirizie ngoma after 1 month. Ushatoka hapa kwa process imeisha. Ngoma yangu itakuwa irrelevant. Itakuwa irrelevant. Eh, kwa hivyo ya nini wewe fanyaje? Aitna kuchimba. Ni kuna jeshi yangu wewe usicheze. Hata hujaniona sasa kitu kama hii mwaka mzima hujaniona jeshi yangu. Nikata hivi nikata nati lini? Hii mwaka. So hujakuona bado. Eh, waje. Wasi utajiba sibasi vile virusi banza juu basi tumekumiss basi kwa music industry honest. Sasa bado watu wanakuja Sunday. Kesho tutakuwa hapa. Tabonga mob wasi wanakuja Sunday. Sunday tuko hapo Ngong Hills. Tuna shoot ma visualizer there. The album full. All white. Come to now all white. Mimi tunapenda manzi. Ngwai ni sare. Ni. Shabiru. Agenda kwanza ngwai ni sare. Ngwai ni sare. Sisi tuko kesi babaiki. Sisi babaiki ati una virusi. Lakini nesko eh. Sini hai. Hapo niwaambie yeye. Alafu ni malisi, hapo tunakula mali safi kwa studio mzee. Usi wasikie hiyo ni high grade. Yule sema hiyo ni high grade. Dead man Nesto mbaya. Kama nini? Hapo kuna vijana hatari. Kabla tuende hapa. Nataka wa DJ hiyo. Hao DJ wangu pia wasi. Hata mimi nataka mzee wanibongeshe kitu mzee. Kwanza mimi sasa nikushe kwanza. Nilipata na walikuja hapa tuko na ma DJs sign up. Tunapata ma DJs free wewe sign up. Kama ucheze, kama uroge, usikie vile itakuwa. So and kapata ama boys wanze wame sign up wame come. Dijangwa akawacha watumia Dex line tuka operate. Eh ilikuwa imetushinda, ilikuwa imetushinda mbaya. Ilikuwa imeleta kitu. But we manage manze. Eh vijana anza. Desa alipewa playlist si yake. Si yake. Si yake. La si yake playlist si yake. We, ni roge. Atakuwa roge mbaya. Ah, dead man. Shout out to dead man. Shout out to Nesta manze. In the building manze vibaya sana. Kesho music ni yao. Eh vile mbaya. Naambianga fungwe wachawi sako tuaroge wote roge roge ndio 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 roge wangu wachawi sako akazi ni kutoroga mwanzo kutoroga manze hiyo design buda different vijana za kuroga kutoka kuna masaa ya mavoka ah ni kila wakati ati vijana baya masema jema boys man is it kufiti kesho mmesema kesho ni ile siku kesho ni ile siku leo tulikuwa tumekuja tu kuwapeleka na raha leo mekam kutusalimia na tusipita tu hivi. Ah, napenda manze shout out to manze Nestor Rada. Eh, mimi kesho tu kupata. Kesho bado ukam tu na hiyo joint hivyo. Eh, chini ya wapa pale. Eti tu eh. Bana jo tuko na taki. Eh, kama kawaida. Miaka ni mingi eti tuko na taki tu. Acha nikwambie tu kweli mimi niko na taki. Bana ni lyricist. Use kila word anacheza nayo. Kila word ana go kama follow ni taki. Tamaliza hiyo taki. Napenda sana. Eh, though tuna respect bana Jani inaendelea tu. And non-stop ama vipi? Non-stop. Ah, kesho mwanze ensure man umetune in budu usipo tune in mwanze. Pale tunawachezea tu check 254 hata zingine niko sure tutacheza
akina 00 huko akina nuclear tutacheza wote tutazidi wazazi na Gen Z lazima tuwafunze lazima tuwagwe lazima tuwa ukibonga 00 na nuclear kuna mzee utaji Maremu ai si nani anaitwa aje Mkadule bado RIP kijana wetu pale pia always baba Kadu Kadule ati akuje hapa kesho tutawabeba na niwabeba wapi gongo kuzani ku yeah kesho baadaye pale tutacheza ma to make sure nimecheza tu vibes. Yeah. Niko sure bado utabambika nayo. Utabambika yeah, na bado hujazisikiza lakini uta appreciate na bado mtajua 254 bado kuna flow ama aje. Hivyo sana mwanzo ushasikia, ushasikia so. Ah. Yeah, afu unakumbuka msada play to the word. Tujue nini Maropo? Anaitwa Maroso ama anaitwa Maropo? Maproso. Maproso. Maproso amefanya nini domani? Lakini yeye shout out to Cardinali. Every time. Ama boys. Hiyo ngoma ikikam tu hivyo vile li drop. I'm is going to expect. Mimi naambia wase hiyo ni one for the culture. Hiyo itaishi. Hiyo itabaki. Ukisikia ngoma yangu na domani, unaitanga, unaitananga the brothers in drugs. Una after kitu kama 5 years yo macroso ama ni maproso ama ni nini maproso hiyo ndo ngoma domani anafanya akiwa soba alai maproso kasikize audio uone video ya domani yako soba yani si hatujai kuwa soba hatujai kuwa soba hata unajua ni man hatujai kuwa soba lakini hiyo ngoma yani big up to Dosh, Danny Dosh. Dosh ni mnomo. Nikifanya wokovu ilikuwa time flani. Skaki graduate. Ukiangalia kuna video hapo YouTube inaitwa Happy Birthday Azamula. Mm. First born wangu kifanyanga na kina Skaki. Ilikuwa graduation ya Skaki. Happy Birthday Azamula. Yo time tulikuwa gamaji na tulikuwa gawa yanga, tulikuwa na doa, tulikuwa na nini. Mtesi kwambia kuhusu Cardinali kitu yoyote. Una Cardinali? Wako na more than 20 years ya kuwasumbua. Walai. Na si tafadhali. Na si tafadhali. Wakadela wanawasumbua. Si atini. Mbaya. Kuliko. Unasikia kama ilikuwa pen to wait. Miji. Misa hei nisha wasumbua kitu kama miaka mbao. Unashika. Miaka mbao ni kiwasumbu. Wakadela wanawasumbua miaka chwani. Mbele ya Mungu. Hawa hei wale ni wale. Aya. Kama ingoma sikia ilikuwa pen to wait. Kani mina kambia aje. Ayalita 208. Mini me discover talent mingi. Sana. Lakini kama Ska ashesema ashesika hivi akasema niaje mimi mtali discover ni virusi aimbato hao wengine mwenye alisema nime discover talent mingi mbaya lakini kama Ska alisema imetosha ni hivyo Ska una Ska Ska ni tangu nimsikia hivi day 1 nimwambia aje baba utawasumbua ile inafaa na ndiye ameanza kuwasumbu na ikakoria sasa anaenda international na baadaye akamwambia babapo babacha aitoka chacho mimi nimetanga chacho chacho ni engineer atawasumbua walai atawasumbua tuende sana aya usha kesho tutaongea mingi kesho tutaongea mengi manze imekuwa fiti sana manze asanteni manze my boys kuja leo ilikuwa siku yangu nimenipata tu nimeenda mbele manze ilikuwa nitoka nikula tu kingwa kiango kisafi ngeri kweli ama ni kinini cha huko si kia utasikia listo manze ni kiusha kila wako ni kiusha go manze basi ni kuachia supply sisi mind ukiniachia supply sisi mind manze pia mimi lazima nikonta walai hata kama ni superstar lai basi kesho itakuwa noma sana manze so make sure na tune in vibaya sana mimi na wachana na wachia tu debe moja sold out buda mimi na wachia manze ni waeke manze ni waguzie manze what is to come manze tomorrow imekuwa noma sana imekuwa fiti manze tupatane kesho manze mama saa yake saa moja music ni by MC Deadman DJ Nesto wame promise kuwa kutupatia masha vingine noma sana wabebe from 4W to Kibera namba 8 kila manze mtayo tuwazo natuguzia manzo from Kibra to Ruiru Kibra alafu before di wacheze hiyo ngoma lazima wajue Ruiru ni akili ndio unapeleka na kuru sana Ruiru ni akili ndio unapeleka na kuru shambia manze tuende sana
Give up, Nisha give up. The same time na fight depression. The same time na fight addiction. Mto ya mezaliwa manze na ma complication. Wana die it's complicated awezi complete kesho. The same time na fight addiction. The same time na fight depression. Big Caesar kohosi na ugonjwa ijulikani. Abongi na akuli ame stick to kitandani, yeah. God usi give up on me. Yunisha give up on myself. Mkoro usi lose up in me. Yunisha lose up in myself. God usi give up on me.